Naitwa Edwin Lunyamila, mchezaji wa zamani wa kimataifa wa Tanzania. Asili yangu mimi ni mpira. Nakumbuka toka enzi tukiwa watoto wadogo, tukicheza mpira wa makaratasi mitaani, unarudi nyumbani umechoka, umechafuka na madonda. Mzee akikuangalia na uchapa, hataki ucheze mpira, lakini wapi unarudia tena. Kwenye kukua kwangu, nimecheza sana mchangani, gombania kombe la mbuzi. Juhudi na mapenzi yangu kwenye soka ziliweza kunifanya hadi kutimiza ndoto zangu na kucheza ligi kuu na timu ya taifa. Kwa sasa mimi ni mchezaji mstaafu, lakini bado kama mnavyofahamu, jasiri aache jasiri. Bado najiamini na soka langu. Usajili si ndio huu bwana? Leo tuna taarifa ambazo zinamhusu Luis Jose Miquissone. Taarifa za leo ni za moto kweli kweli. Viongozi wa Yanga waliahidi na waliwaahidi wanachama, mashabiki na wapenzi wa klabu yao kwamba dirisha hili dogo watasajili usajili bora, usajili wa viwango na usajili tishio. Kwa hiyo wanafikiri wao kwenye mawindo yao na moja kwa moja macho yao yametua kwa Luis Jose Miquissone. Kwenye chanzo changu cha kuaminika kabisa, taarifa ambazo ninazo ni kwamba tayari kila kitu kipo sawa, na kama hakutotokea mwingiliano wowote, kwa maana tunajua usajili wetu hapa Tanzania, unaweza kukuta mchezaji ameshaongea vizuri, amalizana na klabu, inatokea klabu nyingine, hasa hivi vilabu vyetu vya Kariakoo huwa mara nyingi vinapenda sana kunyanganyana wachezaji. Kwa hiyo kama hakutotokea mwingiliano wowote, basi nafikiri Luis Jose Miquissone ataichezea klabu ya Yanga na kila kitu kipo vizuri. Kwa hiyo tutegemee kumuona Luis Jose Miquissone akirudi Tanzania kwa mara nyingine. Na pia hata Simba walikuwa wanamtaka mchezaji huyo, lakini inasemekana kwamba mazungumzo hayakwenda vizuri na matokeo yake Yanga ameingilia dili, na inasemekana kwamba meza imepinduka. Mimi nafikiri ndivyo usajili ulivyo. Hakuna kitu cha ajabu. Kikubwa kama utaratibu unafuatwa vizuri. Kwa maana hii swala la kupindua meza, kunyanganyana wachezaji ni kitu cha kawaida. Mchezaji akiwa mzuri atagombewa na kila timu. Ile ambayo mchezaji mwenyewe atalizika, basi ataenda huko. Mifano hiyo tunaiona hata nje Ulaya. Mfano kuna taarifa ambazo zimetoka za kumhusisha Liverpool kumsajili Gakpo kutoka PSV. Lakini mchezaji ambaye tayari alikuwa na mazungumzo na Manchester United, na kila mtu alijua Gakpo anaenda Manchester United kwa sababu tayari kila kitu kilikuwa kiko vizuri, kiko sawa, na mchezaji mwenyewe mapenzi yake alikuwa Manchester United. Lakini matokeo yake ameenda Liverpool. Umeona masuala ya usajili yalivyo, matokeo yake ameenda Liverpool, manake Manchester United wamemkosa. Kwa hiyo inabidi waingie sokoni kwenda kutafuta mchezaji mwingine, wameshamkosa huyo, ameenda ametimkia Liverpool, lakini 80% muunzani ulikuwa kwao. Lakini watu wamekuja wamepita naye. Kwa hiyo hata hapa Bongo haishangazi kuona Yanga kimtaka mchezaji na wameshazungumza naye, mazungumzo yako vizuri. Kesho na kesho kutu unasikia yuko Simba, yuko Azam. Ni vitu vya kawaida kwenye usajili. Na ndio maana masuala ya usajili wana yanahitaji umakini wa hali ya juu. Kwa hiyo haishangazi kuona Luis Jose Miquissone kuhusishwa na Yanga, na haishangazi kusikia tayari wameshamalizana naye, ila kuna hatua tu za mwisho ambazo sio kubwa, kwa sababu hatua kubwa tayari wameshaipiga, bado hatua ndogo ndogo tu ili waweze kuwa wamempata kabisa. Kwa hiyo hizo ni taarifa nakupa. Tayari viongozi wa Yanga wako kwenye mchakato, na muda wowote inaweza ikatokea jambo lolote. Na hiki ndo kile kipindi ambacho mashabiki wengi wanakipenda, kwa sababu kipindi kama hiki huwa unakuta klabu nyingi zinasajili, zinaongeza nguvu kwenye vikosi vyao, na ikitokea bahati mbaya ndo kama hivyo sakata zinazuka, wachezaji muhimu kuondoka kama hivyo Faisal. Nafikiri katika dirisha hili lijawa dirisha zuri kwa wananchi, kwa maana ya Yanga. Sakata la Faisal limekuwa ni zito kwa kweli, yani limekuwa ni pevu. Kwa hiyo naweza nikasema halijawa dirisha zuri kwao, lakini endapo kama watawapata wachezaji ambao Yanga wanawawinda, basi itakuwa ni dirisha zuri sana kwao. Yani itakuwa hawaja lose, ila watakuwa wamepiga hatua kwenda juu endapo wachezaji wanaotajwa watapatikana. Endapo wachezaji wanaowataja watapatikana, kwangu mimi, hata kama ikitokea Faisal anaondoka, alafu Yanga wakapata wachezaji ambao wanatajwa kutakuwa na Yanga, kama wakiwapata wachezaji ni hatari, moto utawaka, na wachezaji waliopo wakapata na wachezaji hao ni balaa. Tuanze na Luis Jose Miquissone. Yanga wameshapeleka ofa ya kuwataka wachezaji, kwa maana ya Kaminko pamoja na Kiple Junior. Hebu pata picha hapo kwamba Kiple Junior, Luis Jose Miquissone, Kaminko ndani, alafu labda itokee Faisal out. Kwangu mimi naona Yanga watakuwa
hawatakumbuka machungu ya Feisal, watakuwa wamepiga hatua kubwa sana, na itakuwa ni timu ambayo ni tishio kweli kweli, kwa sababu ni wachezaji wa daraja la juu sana ambao Yanga wanahusisha nao. Kwa hiyo mimi nafikiri kama Yanga mawindo yao yataenda vizuri, watanasa wanyama wanaowawinda, nafikiri itakuwa ni moja kati ya dirisha nzuri sana kwa wananchi. Lakini kama Yanga watafeli kupata hao wachezaji ambao wanawataka, nafikiri itakuwa ni dirisha ambalo Yanga wameluzi kuliko madirisha yote, kwa sababu unapomzungumzia Feisal Salum Feitoto ni mchezaji ambaye ni key player kwenye kikosi cha Yanga, na siku zote timu kubwa huwa inaongeza wachezaji wakubwa na kuwabakisha wachezaji wakubwa ambao wanao kwa wakati huo. Na ninajua viongozi wanalijua hilo. Najua viongozi wanalijua hilo kwa sababu wanaona kinachoendelea, wanaiona timu yao, na ninajua wana malengo na matamanio ambayo wamejiwekea, kwamba tunatamani timu yetu iwe hivi, fike hapa. Kwa hiyo haishangazi kuona viongozi wanahusishwa na wachezaji wakubwa na ambao gharama zao ni kubwa, na pengine ni wachezaji ambao huoni wanawapataje. Kwa hiyo nafikiri Yanga watakuwa wamewini sana kwenye sakata hilo la usajili, na Miquisson ni mchezaji ambaye akija pale Yanga anakuja kuongeza ubora moja kwa moja, kwa sababu tunajua ubora wake. Unajua kuna kauli nyingi huwa wanasema kwamba kumsajili mchezaji ni jambo moja, kuja kudeliver ni jambo la pili. Kwa ruhi Jose Miquisson amesha prove hivyo, na hata kwenye timu yake Ahal, ni timu ambayo ina mastaa kubwa, ni timu ambayo ni kubwa sana, lakini ruhi Jose Miquisson anapopata nafasi anaperform. Yani ruhi Jose Miquisson ni mchezaji wa daraja la juu, na ukisema kwamba ligi yetu ya Tanzania anaweza kafika labda ikamshinda, ruhi Jose Miquisson ameshacheza hapa, anaijua vizuri ligi hii. Ikumbukwe Luis Jose Miquisson alikuwepo kipindi kile hata viwanja vya mikoani vilikuwa haviko katika hali nzuri, lakini alikuwa na perform kwenye viwanja vya aina hiyo. Sasa hivi viwanja vingi vinaboreshwa, unategemea Luis Jose Miquisson atakuwaje, kiwango chake kitakuwa vipi? Kwa hiyo kwa mimi, kwa usajili wa Luis Jose Miquisson, kama Yanga atampata na upa tiki moja kwa moja, ni usajili ambao unaenda kupiki moja kwa moja, yani usajili ambao utaenda ufiti moja kwa moja, hauhitaji muda. Kwa hiyo nafikiri endapo Yanga watampata Luis Jose Miquisson, utakuwa ni usajili bora na usajili mkubwa, na pia utachangia kiasi kikubwa sana kuwapoza mashabiki ambao wana maumivu ya Feisal. Endapo Feisal Salum itashindikana yeye kubaki Yanga, basi kwa ujio wa Luis Jose Miquisson, nafikiri watu wengi machungu yatapoa, kwa sababu ni mchezaji wa daraja la juu. Mchezaji wa daraja la juu kweli. Kwa hiyo mimi nafikiri ni usajili ambao utakuwa ni bora, mzuri, na usajili wa viwango vya hali ya juu.